Raisi wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto mtazamaji siku ya leo akizungumza amesema kwamba serikali ya Kenya kwanza ina mpango wa kutengeneza simu ambayo inakuwa inauzwa chini ya shilingi 1500 mtazamaji na hiyo itakuwa ni simu affordable kwa kila Mkenya kama vile unaona William Samoei Ruto anasema kwamba serikali ya Kenya kwanza iko na haja sana na mambo ya technology ili kuweza kuhakikisha kwamba kila Mkenya ameweza kupata smartphone ambayo itakuwa ni ya pesa kidogo na kwa hivyo serikali ya Kenya kwanza itakuwa inatengeneza simu ambayo itakuwa inatoka chini ya shilingi 1500 na hiyo itakuwa affordable kwa Mkenya yote ambaye atakuwa anataka ama anatamani kutumia smartphone. Kwa hivyo William Samoei Ruto yeye anasema kwamba haja yake kubwa ni kuona kwamba technology imeweza kuwekwa kipaumbele sana katika serikali ya Kenya. Kwanza na tutakuwa tunashuhudia mambo mengi ya technology ambayo itakuwa inafanyika. Unafahamu kwamba William Ruto alikuwa amesema kwamba atakuwa anafrofide na free internet connection na aliweza kuzungumzia juzi na akasema kwamba